Niambia ukipata pesa kwa hiyo maisha jispoili. Mimi nimekuja kutafuta hoteli ndio nikipata pesa yenyewe ni jispoili. Sasa nika hapa hivi siwaambii ni wapi lakini majuu kidogo. Najaribu kushtua minyoo kidogo. So nimekuja au usijali na kula nini? Eh! Hey, ngoja, ngoja kidogo. Pause. Pause kidogo. Eh! Hey, ji. Nimekwenda. Eh, nilikuwa nimekumiss. Eh. Hey, yes. Nakukawia. Wewe uko smart. Niko. Eh, hey, nilikuwa nimengojea wewe sioni kama nimekutana na wewe. So here the invite. Wow. Ya mtoto wetu. Wow. Na mtoto wetu na bwana yetu. Hey. Yani mimi invite nika. Hayo na yeye zikosa. Lazima. Ni saa ngapi nisikuje asubuhi na mapema? Sasa kabla jua yani kuwe kali ama ipoa. Saa 6 ya mchana. Ah, nakuja kuona husband wetu na mtoto wetu. Thank you so much. Nilikuwa nikutafuta nikuulize mbona mimi hujani invite. Nilikuwa naona wivu nikasema acha nitulie mimi unajua ndio eh. Mimi ndio the best. Ndio nimeleta. Mimi ni wa mwisho. Kupewa. Ndio wa mwisho. See you alive guys. Sasa sato. Mimi ndio huyo. Naenda kutafuta kaizi kazuri ndio nitakapata walking style ni sipe na pita kama natebuka kwa mbele ya crush wangu. Sasa leo niko hapo. Thank you so much. Hey. Yes, yeah, so see you guys on Saturday. Are you invited? Yes. Mimi nishakuwa invited. Je, wewe? So guys, a good friend of mine brought me to the Banoff. Like I said, I just went to work 2 days and I already made a good friend of mine here. So I have to go to this side and take the train.